Something will kill a man. God have mercy upon us. Mesipua ni pala tunamtengenezea gari na itoa aje huyu jamaa wake zari na huyo ni ngombe nyingine mimi namwambia hii gari hii ni 3000 yeye ametengeneza gari imemkua karibu hata 4000 sasa unafanya kazi gani sasa kuendelea injini sasa alikuwa anafanya anga ndio anakuja hapa gari imekuja mzuri akiinguza tu hivi inaanza kuchemka bwana sasa hiyo ilikuwa inaanza kama imesimama hapa nimekuja mimi nimekuja sawa. Mimi kwa kile kwanza kadri dogo siwezi kugaiji. Siwezi kugaiji. Kuna haja. Basi watu sababu ya kuangalia. Gari ndogo ya kufunga hiyo ni kuanzia. Mbona ile ndogo kwenda hiyo? Mm. Eh. Hmm? Wewe kala yo. Wewe mano kala. Hata sio 20 more than 20. Kama ni anakula kama 15. Na kwa ndege inakuja. Ni bro ile. Eh, ndio. Ndio inaingia hapo kini 40. Ni 40 siwe kare hapo. Amelipa hizo kaya, amelipa karibu mwaka. Kwa hivyo ni hesabu ya mwaka mzima. Kwa hivyo ni gari kama hivyo. Ni gari ingina kwa mwaka. Kwa hivyo nitoka naye alikuwa na kamote. Kamote? Ana mwida kuwela jumbana wanakumia mbaka fea wanakuja hapa na wanakumia loji. Fudi mkubwa utoka na umeona fudi mkubwa anaitaka Nairobi anaenda usago unatoa fudi ati fudi usago akuja na kitu sasa sikia tu enyewe rapta hiyo ni kama ute fudi tuale sio leo unatafuta fudi maana sana anajua kazi tangu hii gari mzuri utaenda Nairobi ama utaenda na usago ulijenji meka ni kidogo imetoka hata alikuwa anangangana anasema nataka kitu kutoka kutoka ndio hiyo injini hapo lazima akaje walikuwa wanamuitaka ajue anamlipa pesa kidogo. Mwezi waga ni ile wakati walipatikana na zia nyingine. Eh, wakati alikaisa chini, tabia akasema na hobby ni baya afadhali mtaro. Akaenda kabisa. Alikaa hapa, akaanza kusema akipata pesa anaenda nyumbani. Yaani mpaka sasa hivi. Eh, unajua sasa anaongea hivyo, polisi wanadhani wewe unaongea na mwanga. Kumbe wa chini sauti yake. Ni vitu zimekula zimemaliza kabisa hata moto hazikula hivi. Zimekapitikana mingi zimeongewa mahali hakuna matope. Kuna mtu mmoja ananiletea ujinga. Nadhani kipindi hapo atakuwa ameingia. Anasema anakuja na kujanga. Eh. Kuna mwenye alikuwa mwenye dini. Ya lakini anakuja. Shida ilikujia. Simkunua niwaambia hizo vitu zilikuwa zimewekwa zimefanya nini? Zilikuwa ningeuza kama nini? Sabe. Shida sasa hapa mimi nakaribia sasa kwa mikoa sabe. Hawezi kuingia. Sasa hizo shida ilikujia. Baada ya kumpa nikuambia hivyo. Eh. Ha, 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 ha.
ile ni kubwa. Ile inaweza kuuma. Maana naenda kwa kamata mkange baada ya ndo sembo. Tangu utaingia hiyo bunye. Sitaangulo.